Inakuaje mwana? Kama kawa? HKTZ mwenyewe. As usual. Au sio? Umekula mwanangu au ndo umekuja kuja tu? Unafikiri kupendeza hivi ndacha kula kwa. Noma, najua bwana leo umependeza, umewaka hivi rangi fulani hivi za kwenda. Umejiacha? Mama mtu kwa nyumbani ni? Ah, mama mtu sio sometimes anakupangilia hivi unaka. Ah, nakubali. Eh bwana, hii ni the trending ambayo inakuja kila siku za wiki. Kama kawaida tunakuja kukusanua kuhusiana na issue ambazo zime take headlines katika mitandao ya kijamii au sio, na issue zingine ambazo ziko duniani. Eh bwana, mimi naitwa official kiduka _08, lakini yuko na HKTZ as usual, can call me a dream girl. Eh bwana, amejiacha kipande iko na HKTZ kutoka kiduka fulani vya online, unamalizia na TV na kuwa poa sana. Eh bwana, leo kwenye the trending tuna tupo hapa hapa +255 kipande fulani cha mama Samia Tanzania. Eh bwana, leo tunamwangazia mnyama mmoja chui kutoka kipande fulani cha next level. Sio ameachia video mbili, moja inaitwa Forever lakini nyingine inaitwa My Baby. Katika hizo video zote, video vixen ni mtoto fulani hivyo kumuita Rayvanny ambaye ni mama watoto. Rayvanny anarudia tena katika nyimbo mbili ambazo zinafuatana hivi. Chui kazama kwenye mapenzi au? Ah, hiyo kiprofessional si tuhitaji. Maana mtu pisi yake au sio, lakini kwenye nyimbo mbili ambazo zinafuatana anakuwa video vixen. Nyimbo ya kwanza tunaweza tukasema tu alikosa video vixen kama kumweka mama mtu, lakini nyimbo ya pili tena kwa nini anarudia video vixen? Huwezi jua mapenzi bwana, unajua mapenzi bwana ana nguvu eh. Wote mama mtu naye kashikilia na kumwambia mimi baba ukienda mwingine acha video vixen na mimi sikii yani. Unanielewa? Eh, kwa anasema lazima nionekane. Wewe unaweza, mimi naweza nikasema kama chui kashikwa hivi na mama. Hiyo ina yani anachoonyesha yani sijajua ni yake ni nini yani kutuonyesha sisi hapa watu ambao tunamwangalia yeye pale kwamba anatuonyesha nini, kwamba tujue kwamba kazama kwenye pendo, anatuingishia kwamba kazama yani yeye mwanamke wake hakuna kama mwanamke wake, mwanamke wake ni mzuri kuliko wengine yani mimi najiuliza nini, najiuliza maswali. Lakini Rayvanny akiwa kwenye video anajiacha sana, video inakuwa poa hivi imenyoka hivi au ndo anaangalia kile anavyo kitu anachokipresent mama mtu? Sikia nikwambie, ni kweli kwamba anakuwa kwenye video anajiachia nini, lakini kina mna fulani hivi kama mashabiki zake kunje wanamwangalia, sikia naelewa. Afu wakati wanamwangalia kuna favor fulani hivi wana yani wanataka kulipata kwa kwake, sikia naelewa. Noma sana, mimi nakuelewa, nakuelewa. Anaamweka mama mtu tena, mama mtu tutamchoka sasa, mama mtu sisi tunataka mtu vipya eh, tunataka wadada wapya, wadada fulani hivi ambao unyama au sio? Eh bwana, lakini sisi tunabaki tena na Rayvanny. Rayvanny bwana ameendelea kurudia madansa na style zile zile katika nyimbo zake. Tukianza na nyimbo inaitwa Teamo ambayo alikuwa amefanya featuring na msanii fulani kutoka kipande fulani cha nje. Lakini nyimbo nyingine inaitwa Dance ambayo ameitoa juzi juzi na Jay Melody. Katika ile nyimbo ya Dance na Teamo, madansa wanacheza style ambayo inafanana na madansa ni wale wale. Ukiangalia hapo utaona kama kuna utofauti, lakini wanacheza vizuri kwa style ambazo zinafanana. Hii kurudia style na madansa ambao wanacheza style zinazofanana. Imekaaje? Ah, ila Rayvanny kaka kwenye fulani anataka tuzoe ujue. Anataka kutuzoe au sio? Anataka tuzoe, sio atuzoe yani. Unajua bwana, nasikia nikwambie, unajua ndiyo. Ukiwa kama msanii au ukiachana kwa kama msanii, ukiwa wewe ni kioo cha jamii, watu wanajifunza kutoka kwako. Creativity ndio itakayo kubeba. Yaani inaleta ule uwezo wako kufikiria, kupangilia vitu vyako, unajua ndio kitu cha ndio. I know yeah. Nakupata wewe unahisi wanajifunza nini sasa hivi kutoka kwa Rayvanny, kwa sababu kuna vitu vipi wanabidi wavipate, sio unaelewa? Sana kwenye kukopi na kupaste, kukopi muziki na kupaste, maa kama tukaigiza kwenye waidi tena tukaenda kama Bollywood, sasa hivi tena tumeletewa madansa wale wale. No, Rayvanny ameendelea kurudia madansi. Kiangalia nyimbo ya number 1 ambayo Zuchu yuko ndani, nyimbo fulani nyingine inaitwa My Baby, lakini nyimbo nyingine inaitwa Dance ambayo Jay Melody amejiacha ndani yake. Madansa ni wale wale, lakini wameendelea kurudia style zile zile za uchezaji na haina ya ushereheshaji wao imekuwa inafanana. Kwa tunaweza tukasema Rayvanny anakosa creativity ama director ndo anamdirect Rayvanny alete madansa fulani. Sometimes unaweza kukuta director mwenyewe ndo anataka madansa wale au msanii mwenyewe anataka wale madansa. Upande wake chika NTZ. Ningekaa sawa pale ambapo ungekuwa anawapa chance wale madansa. Sijajua ni nini hapo katikati kipo, lakini wewe si ushaona kwamba kila video madansa ni wale wale katika uchezaji wao ni ule ule. Yaani at least hata kama kungekuwa anaweka madansa
hivi, lakini uta mwenyewe unakuona utoa unajua eh unakuona ulisha vitu vile vile yani unakuona kule unakuja kuviona tena kwenye video nyingine unakuwa tukuelewe yani sasa tukuweke wapi tukuweke kwamba umeishiwa au yani wewe ndio unapenda watu wacheze kama vile. E bwana, hiyo ni story kumhusu mwamba Vanny Boy kutoka kipande fulani hivi cha Next Level. Ameendelea kutuletea vitu vile vile vinavyofanana. Anatoa nyimbo mpya, video na content ya video ni inayofanana na nyimbo iliyopita. Wauni sisi tunasema kwamba baki tena Tanzania tunamwangalia bidada fulani akimuita Zamaradi. E bwana, bidada ana TV yake au sio? Yake kuna kipindi kinaitwa Behind the Gram. E bwana, hiki kipindi last period ambao Paula na mama yake Kajala walikuwa ni washereheshaji wa hiyo kipindi. Zamaradi akaandika katika Insta story yake kuwa kumsifia kuhusiana na Paula, alimsifia kuwa anasema hakuna kitu unachokifanya cha tofauti kuwazidi watu wa umri wa lika lako isipokuwa unawazidi kitu kimoja tu ambacho ni nyota. Afu akamaliza kuandika your star my baby girl Lilili Paula Kajala. Lakini kutokana na issue hiyo bwana, issue hiyo sasa, kuna bidada mmoja huyo ambaye anaishi Marekani, bidada wa kumuita Mangi Kimambi, akajia juu kuhusiana na story. Kimambi bwana akamjia juu Zamaradi. Unamzungumzaje Mangi Kimambi na hiyo issue? Kukweli hiyo issue ya Zamaradi mketema kumposti Lilili Paula Kajala. No, kutokana na age alikuwa nayo kwa sababu sure. Akiangalia age ambayo iko nayo ambayo wengine wanaweza kesha afurish age alikuwa nayo yani watu wengi sana ndiyo, watu ndiyo. Wengi au walikalaki wanafanya hivyo vitu si unanielewa nakupata lakini issue hiyo hapo imeonekana kwamba Mangi Kimambi haijampendeza noma sana na yeye na hisi ali screenshot then na yeye akaika katika Insta story yake hivi Mangi Kimambi kuna kitu ambacho kishawahi kumpendeza Mangi Kimambi vipo ambapo kumeshaikumpa mimi naona kitu kila kitu ambacho kinafanywa na mastaa hapa Bongo hii kwake kinakuwa ni opposite. Huwezi jua labda mwenzetu damu upi. Mimi najua yani kila kitu ambacho kinafanywa na hapa mastaa yana kwaga anapinga. Mimi naona issue ya Paula Kajala kama imenyoka inahitaji maelezo sana ila Mangi waga anakuja kukuletea mambo mengi. Hapana, ujue Mangi Kimambi hajaongea kwa ubaya lakini ameongelea issue nzima sawa. Ana yeye kafanya kama kuuliza. Ndio. Hivi yeye Zamaradi mketema yeye kama angekuwa ni mzazi au yeye si ni mzazi sasa yeye sasa hivi ni mzazi yeye mtoto wake angekuwa anafanya mambo kama anafanya Paula yeye ingekuwaje angejisikiaje kama mzazi kwa sababu anasema lika kazungumzia kwa barika au age alikuwa nayo Paula yani mambo hayo yani ni sawa sana vijana wengine wanayofanya kwani lakini ukiangalia mtoto wa Mona Lisa ndio ambaye anafanana na umri na nani na umri na Paula yuko shule sasa hivi anatafuta elimu lakini Paula si alikuwa shule na yeye ndio alikuwa shule atukatai lakini tunaangalia wakati huu yuko wapi kama kashamaliza masomo yake atukatai pia kama kashamaliza lakini tunazungumzia kauli sema kwamba age aliyokuwa nayo Paula yani mambo ambayo anayafanya hashangai kabisa ni kusema kwamba hashangai kabisa kutokana na kwamba watu wenye umri kama wake wanafanya vitu wanavyofanya na ila yeye tu kawazidi wenzake nyota na stars. Eh bwana, hiyo kauli ya Mangi Kimambi imekuja kutokana na Paula na mama yake shiriki katika onesho la kipindi cha Zamaradi ambacho kinaruka kupitia Azam TV. Lakini Mangi Kimambi amejijua kusema kuwa mtoto anapotea kutokana na mama yake na yeye alikuwa amefanya mambo kama hayo. Pia Mangi Kimambi akaendelea kuandika kuwa vitu ambavyo anavifanya Paula ambavyo vishawahi kufanywa na nani? Na mama yake. Na kuna watu pia wameendelea kutoa comment na maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Bana, hiyo ndio ilikuwa story kutoka kipande fulani picha the trending katika segment ya Bongo Page. E bana, sisi tunafunga hapa, tunaga la ziada kwa sababu the trending ndio inaishia hapa lakini sisi tunabaki hapa hapa Tanzania kwa bomba fulani anajitaze Toto Badi Marioo. E bana, sasa hivi ipo kwenye relation unalijua? Linabamba hakuna sielewe. E bana, penzi la Paula na Marioo, kuna baadhi ya watu wametoa comment zao kuhusiana na mustakabali mzima wa mapenzi. Lakini tukianza na Baba Revo ambaye ametoa comment kusema kuwa ili penzi bwana la Toto Badi na Paula aliwezi kufika mwezi wa 12. Unazungumzaje relation ya Paula na Toto Badi? Yaani ni watu fulani ambao kama vile wameendana. Kwa Paula na Marioo wanaendana. Wanaendana. Miko mimi naona wameendana. Au kwa sababu umeona ile siku ya uzinduzi wa EP ya Marioo? Hapana, sio siku ya uzinduzi. Na ndiyo. Ukiangalia tu kwamba ujue kila mtu na mtazamo wake katika mapenzi ya mtu. Ndio. Lakini mwisho wa siku wale wapenzi wenyewe ndio wanajua wapi watafika, wapi wataishia. Sio, unanielewa? Kwa nini Baba Levo amesema rafiki mwezi wa 12? Baba Levo
Na wewe unasema kwamba wanaendana. Baba Levo kwa nini unasema hivi? Baba Levo kwa kweli, Baba Levo ana nafasi yake katika kuongea kutokana na yeye labda mambo ambayo anayaona. Unajua kila mtu anaongea kutokana na anachokiona. Ndio. Lakini huwezi ukakadiria penzi la mtu bwana, wapenzi wenyewe. Ndio, sure. Wanaojua kabisa mapenzi yao. Wao tunaona kabisa mama mkwe ameappreciate. Unajua? Unajua kwa appreciate mama mkwe sio yani sio jambo la kusema kwamba mapenzi yanaweza akadumu. Hata wewe unaweza ukaolewa alafu mama mkwe wako akawa anakupenda lakini mumeo asikupende. Haiwezi ikatokea sasa. Inatokea. Sasa ngoja kwanza. Ndio. Hiyo issue ambayo unaongelea kwamba mama mkwe ameappreciate alafu mumeo asikupende. Hapo itakuwa nimeforce penzi. Si unaelewa? Sio kuforce penzi. Ndio, itakuwa nimeforce penzi kwa sababu gani? Je, kama wale wao. Ngoja kwanza. Nitaolewaje na mwanaume ambaye mama yake ananipenda yeye? Yaani mwanaume unajua wanaume wana tabia fulani anakuonesha kwamba yani anakupenda si ndio unajua unyakiusa wa kwenda fu mapenzi yamenyoka mwisho siku mmeingia kwenye ndoa miezi miwili mitatu ah wewe kiduka tunapita hivi mimi sio kama naongea mimi nakupa vitu fact inatokea mume anakupenda fresh mkipindi mpo katika courtship au sio mnaingia kwenye marriage mwezi wa kwanza mwezi wa pili mna mapenzi safi lakini inatokea tu yani sintofahamu mwanaume anaanza kupita hivi. Unajikuta wewe bado uko na upendo wako na mama mkwe anakupenda fresh lakini mume ile akupendi na and vice versa. Mwanamke sometimes pia anaweza kawa hivyo kapendwa na mama wa mume, mwisho wa siku mwanamke akachange, afu mambo yakawa hivyo. Hiyo inatokea au sio? Hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa lakini hapo ni issue marriage lakini kumbuka kwamba Paula na Mario noma sana bwana mimi nimekusoma vizuri chicken tz huyo bwana alikuwa ni mwamba fulani totobadi ambaye anakula pisi fulani hivi mtoto kuitwa Paula noma sana eh bwana sisi tunataka kufunga hapa session ya the trending na session inayofuata as usual ni bongo page ambayo kama kawaida inakuja hapa don't miss it fuata inaitwa bongo page kama kawaida as usual mimi naitwa official kiduka _08 ambao nakusogezea the training bwana tunaangalia page fulani za Tanzania na za mambele au sio tunaangalia watu maarufu na wasanii ambao wametweet ama wamepost katika page zao za Instagram pamoja na Twitter e bwana tukianza kibongo bongo +255 kwa mama Samia tunamwangazia bidada moja kumuita Rosalie wana fulani hivi wa hip hop wamejiacha e bwana Rosalie amekuja na onyesho la kumaanisha mtoto wake ambaye amemzaa leo ameposti kumonyesha mtoto wake akiwa anamnyonyesha. Hiyo ni page ya Instagram ya kumhusu Rosalie kutoka kipande fulani cha Tanzania +255. Bana hiyo ndio ilikuwa story kutoka kipande fulani vicha the trending katika segment ya Bongo Page. E bana sisi tunafunga hapa Bongo Page. Mimi naitwa official kiduka _48. E bana unyama wote wapo unapatikana pale YouTube mjini kati au sio? Kwenye account ya Kiduka Online TV ukisubscribe si unapata notification zote inakuwa poa sana. Eh bwana mimi nafunga hapa lakini niko na Hkan TV as usual can call a dream girl. Chakukumbusha tu usisahau kusubscribe, comment na kulike maana wewe ndio unatuweka mjini unatuzidishia nguvu kikweli. Au unasemaje? Eh bwana mimi nimekupata sana lakini bila kusahau behind the camera kule kuna mwamba fulani akomenda Aljuni amejiacha sana picha fulani hivi imenyoka na unyama wote ameufanya yeye. Eh bwana sisi tunafunga hivyo. Nyakiusa wa kwenda noma sana.